ambacho ni kama kilichokuwa wakati wa COVID ambapo maisha ni magumu, inanibidi unirudi shambani. Sijui nianzie hapo, kwa hiyo government anzia government. Popote. Anzia popote. Mimi nilitarajia kwamba government to government itafanya kazi, kwa sababu ile diagnosis tulipewa ni kwamba hawa wangwana wa kununua mafuta wanakimbilia pesa za kigeni katika benki. Na kwa hivyo ile kukimbilia pesa za kigeni inafanya demand inakuwa juu na hiyo bei inaongezeka. Lakini inakaa kwamba hiyo diagnostic haikuwa sawa. Manake hata ingawa anasema kwamba kuna hiyo the price is static, ambapo tuna accept ya kwamba ni sawa, price iko static. Lakini dola imepungua. Dola haijapungua because the elasticity ya price would affect the price or inge affect bei ya mafuta. Lakini not necessarily bei ya dola. Kwa sababu bei ya dola ni ile demand and supply. Ile kukimbilia dola watu wengi mara moja ndio tuliambiwa ina affect. Kwa hivyo hapo nafikiri kuna misdiagnosis ambayo kama wanaweza enda watufanyie utafiti mzuri. Alafu waseme hiyo data ni hivi, itatueleza kinagobaga. Kwa upande wangu mimi naona kiasi kikubwa cha dola kinaenda kulipa madeni, na serikali inastahili kubali na ukweli huo na waseme ya kwamba tuko na hiyo shida na waone vile wanaweza itatua. Nimeona kwa grupu mahali niko wakisema kwamba Sri Lanka tayari naongelea kuhusu debt restructuring asubuhi ya leo. Wacha turudi kwa kuna tatizo lolote katika mpangilio kama huo wa kufanya debt restructuring? Debt restructuring sasa hivi tunasikia kwamba kuna madeni ambayo ni sharti yalipwe wakati fulani. Kwa mfano kuna deni ambalo lilikuwa lazima mwaka huu liweze kutimia, kuna deni lingine ambalo tunalisikia mwaka ujao lazima liweze kutimia, la Eurobond. Ni madeni ambayo hatuwezi kwa njia moja au nyingine kuyafanyia mazungumzo upya au kuyabadilisha jinsi yatakavyokuwa kilipwa. Kuna mageni ya kuna madeni ya kigeni na kuna madeni ya nyumbani humu nyumbani. Madeni ya humu nyumbani huwa ni rahisi kwa sababu it's in Kenya shillings. Kwa hivyo either una print pesa, yes, na unalipa au unafanya kitu naita rollover. Manake kama ni bond unafanya rollover, unakopa halafu unalipa, halafu unaendelea kulipa hii ambayo umekopa. Madeni ya kigeni yanakuja na sarafu ya kigeni. Kwa hivyo inakuwa vigumu kuprint na rollover pia inakuwa ngumu. So inabidi uende ukae chini na yule mdeni wako, umweleze hali ilivyo. Halafu usonge mbele. Ikiwa debt restructuring inaweza fanywa vizuri, mnaweza kupata afueni. Manake hata tulikuwa tunaongea na ndugu Chomba kwamba biashara kuna ups and down. Kuna wakati unajipata uko chini. Na lazima uende kwa mdeni umweleze kwamba mimi siwezi. Ikiwa atakuja akufanyie auction, basi ndio hali ya maisha. Lakini kama taifa hatuwezi fanyiwa auction, kile kinaweza fanyika ni kwamba tunapata credit rating inarudi chini. Lakini sasa hata hivi ilivyo, credit rating tayari imeanza kurudi chini kwa sababu tunakosa pesa ya kulipa watu, tunakosa pesa ya kulipa mishahara. Kwa hivyo unakuta kwamba na hata kama credit rating bado haijaanguka kabisa, unakuta kwamba investment attractiveness imerudi chini kwa sababu tunajaribu kuangalia kila hali ya kuchukua ushuru and we are overtaxing the public, na katika hiyo process unakuta kwamba una repel investors. Kwa hivyo hata ingawa hatujarudi chini ki credit rating, tumerudi chini ki investment attractiveness. Kwa hivyo hiyo inamaanisha kwamba mahali tupo ni pabaya zaidi kuliko mahali tutakuwa ikiwa tutafanya hiyo maneno ya debt restructuring. And so tunaweza iconsider. Nilikuwa naenda kwa athari za hii maneno ya kupandisha bei. Na mimi nashangaa nilikuwa nauliza ndugu Chomba, mbona anaongeza bei jamaa na okia mtata ametupa afueni. Tukajua kwamba koti imesema kwamba hii maneno waachane nayo. Lakini ananiambia they are subject to EPRA. Ikiwa hii finance bill itaenda ilivyo, kitu cha kwanza ambayo ninatarajia itafanyika especially kwa private sector ni retrenchment. Retrenchment zitakuwa nyingi. Kuna hapo awali unakuta kwamba wakati tulianza kuchukua madeni alafu serikali kaanza kucheza na ushuru, tax policy, ile maneno tukaanza kuona duty on capital gains,
makampuni nyingi kaanza kufunga. Ikaanza kufunga ama kwenda regional. Bei ya electricity ilipopanda, makampuni zaidi kaanza kufunga kenda regional. Ninatarajia ya kwamba kuna makampuni zitafunga. Na hata hivi tulivyo, kuna makampuni imefunga kuandika. Yani unakuta wenzako wanatoka kazini, unapewa shughuli hizi zinakuwa spread among wale ambao wako kazini. Hawataki kuajiri mtu mpya. Kwa hivyo that is a reality ambayo tunao. Na, kwa sababu tuko na mtaalamu wa masuala ya uajiri, nafikiri vyema tuzungumzie swala hilo, na iwapo ni kinaya, kwa sababu kwa sauti moja serikali hii, na najua Rais William Ruto amekuwa katika mstari wa mbele.